Uko nafuliza brave. Na mbona imeniambia ati nilikuwa nimetuma sao na niambia ati so tano imekatwa sasa inapita ku reverse. Ni prank. Back to another video, and if you're new here, karibu sana. Kama wewe ni yule yule, endelea kuwa yule yule. Na if you have not subscribed, kindly consider subscribing. And as you have seen from the title of this video, we are going to be prank calling people, our friends, some YouTubers maybe. Na mimi ndio nataka kuanza. I'm going to be calling someone while crying and lamenting. Nawaambia nimeachwa na chali yangu na sikuwa nataka hivyo. So, let go. Imagine Tanya. Imagine me sikuwa nataka hivyo. Imagine Tanya. Hello. Yeah. Imagine. Miss Ibel. Yeah. Okay, imagine maybe you want that to happen. No, I can imagine I'm for real. Kuna these two guys wenye wamekuja. Wakaniambia ati sijui twende. Unaona hao watu wenye wanakoningi watu tao wanaanza kukuambia ati wako na pesa sijui mwene mgawani. Sasa imagine. Wameno na kila kitu. Aki imagine tanyo skupini. Like wameno na kila kitu yangu. So nikadhani kwa tao. For real, aki tanya na kupima aje. See, umona ta this is not my number. Aki for real, aki tanya, aki fun. Aki. Sicheki, I swear, sicheki tanya for real. Si nakwambia watu wameniambia au watu wanakoningia watu, so mimi nikawapea tu vitu zangu. Sasa mimi natoka hivi. Ni kama walini drug. Sasa sina kitu. So, like niko tu hapa town, niko stranded, hata sijui niende wapi na mamangu leo akwangi job. Hapana, wamefunga. I don't have anything. Aki mimi, aki tanya fuck. Nimeomba mtu mwingine hapa wa kuosha viatu. Sasa ndio nimemwambia nataka kupigia mtu. Sasa ndio nikasema nanga nijaribu mamangu wa pick. Sasa nikasema acha nikujaribu. Video. Thank you so much for cooperating. Bye. Fuck you. Love and truth. Mbona hivi tu I think wanajaribu kupea kitu. So when you next? So amebusoma. Nijutanya na nijua vizuri. Tanya shout out. Ebu niangalie namba yangu.
So Angie ndio anafanya, lakini ndio anafanya next. She's going to accuse a friend of doing something they haven't done. Na ana insist wanavurutana na yeye. Nilikuwa nimeplan kufanyia mtu lakini sawa figa. Hello? Mambo? Poa. Ni Lucky. Oh, Lucky, niambie. Gai, umeambia mimi hivi nini na wewe? Umeambia mimi hivi nini na wewe ati? Azi, umemwambia niko na ball. Si imagine hivyo ndo ananiambia na ni insist ati ni wewe umemwambia. Wewe. Acha, we know kwa seriously wewe umemwambia kwa sababu unajua. Wale ameinsist. Wale ameinsist. Hello? We, ngombe hii ni prank. Ni prank na kujokia. So the next one that we are doing, we are going to pretend we sent money to someone. Hello? Hello? Nimetuma pesa hapo kwa nini yako, M-Pesa yako by mistake. Kwa M-Pesa yako by mistake. Ya? Yeah? Ya Angie. Angie. 5,000. 5,000? Mm. Imekataa. Iko, naweza kutumia di message. Niko na message ninasema umejituma. Sawa. Hello? Umeona? Na mimi naniambia tumekata juu ulikuwa nafuliza. Inaniambia imekata juu ulikuwa nafuliza. Usikate. Sasa hiyo ni long process. Nataka do yangu saa hizi. Nitumie tu do saa hizi hiyo denye umepata. Mimi sitaki kuonyeshwa. Juu sasa nishafika place yenye wanataka hiyo do saa hizi. Actually mwenye natumia kwa emergency, so kianza kunionyesha text. Si imefika kwa simu yako ikaniambia nifuliza. Ati ilikuwa ya so? Kwani uko na namba gani, namba ngapi basi? Mi nimetuma kwa hii namba, so unaitwa Loton? Nimekuendea na niko natuma usi. Gay. Lol. Kwa ni sawa lakini ni pra. Si basi ni sedia na 5 so. 5 so. Sisi ni wendo niko natuma lakini kuja kwako nimekatwa. Nitumia cha story mob lakini niko kwa yani niko kwa shida. Siki kufikia utakata from hapo. Ai
Imagine siwezi kosa kushika inakukujia cause nimetumwa na nani nimefika kwa Loton na siwezi niko kwa emergency. Ni prank. Hello. Yeah. Sasa. Sasa nimekutumia hapo pesa by mistake. Yeah. Nimetuma hapo pesa by mistake. Alafu najaribu kureverse. Yeah. Inaniambia tulikuwa nafuliza sasa inaniambia imekatwa. Yeah. Mimi sinafuliza. Uko nafuliza brother. Na mbona imeniambia ati nilikuwa nimetuma sawa na niambia ati so tano imekatwa sasa inapita ku reverse. Hello Fidel. Yeah? Kwani hiyo do imeenda aje? Acha kukata na pesa yangu Fidel. Ashley Atieno. Ashley Atieno. Aki wewe nitumie hiyo do yangu haraka. Guy, wewe pia hakuna do naona imeingia na jina yake Atieno kwa kitabu. Aki wewe. Last numbers. Hello. Yeah. Hello. Hello. Guys, in my corner, ukitembea na dem. Ukitembea na huyo dem na uliniambia ati utaachana na yeye. Nadhani ni namba. Hapana, ni wewe. Niko. Eh? Sasa hiyo unaruka story na tuliongea jana ukasema nini ati utaachana na huyo dem? Ati mwani jenga bila mimi nani? Niko. Niko. Eh. NIPO. Hey. Okay, alafu ni la. Sasa unaruka story size niko. Bora, itaongea kwa familia yako. Nani? Hapana, acha kuniuliza ni nani. Unajua tuliongea jana ukasemaje? Sasa inakuona tu hapo ukitembea na ule demo ni ulisema utatembea na yeye. Sasa mbona una cheat babe? Nadhani ni wrong number. Mbona unataka? Aki babe, sasa hivi unaniambia ni wrong number surely. Wait, babe. This is a very expensive joke. Namba hapa iko familia. Sawa. Dunia ni duara, ngoja tu. Karma is a bitch. Pole mahali uko. I like you, you're not a figure. I'm not a figure.
Hello. Yeah? Sasa. Kwani ni nini tunavutana? Nani? Ni Sibel. Eh? Sawa. Hello. Hello. Ni June. Sasa, Ni Sibel. Sasa mbona June tunavutana na wewe shwali? Yeah. Ulienda ukaanza kuambiana nini shwali? Wewe unajua kenye umeambiana kunihusu? Like for real? Mliambiana nini na Lucky? Sasa mbona unajifanya June shwari, honestly? Si useme tu ukweli. Just be honest, mi sina shida na wewe. Anyway, ni prank. You have been pranked. Kuna Lucky na Sisi's World. Kuna nana sahi. Ulikuwa umetense. Hey, lakini umeshikilia, umejishikilia. Unajua niko nadhani maybe kuna kitu mmesema uanze kujianika. Haya, sawa, bye. Hello. Wale siku nini, siku pimi, ni ukweli, nda kutumia di screenshot mwani. Anambia ti, uliambia Dan, ati nisha itua ball, sijui mimi ni popa, sijui mimi ni nini. Mi sijui. Imagine ameniambia hivyo. Saa hizi tu arenda inaweza kutumia screenshot uone. Ati nikupe namba yake. Mi nisha di delete, nisha di block. Ni prank msee. Hello. I tried to reach you. I can't hide how strong the feeling when they try. Hello. Nivile tu azi nimekuwa na feelings towards you, so nimekuwa nataka kupatia wazi nilikuwa nayo through. Hello.
kuweza niye 11 16 basi imani ilikuwa na hakika ya mambo ya taratibu. Hi Dixon. Hi. When you're sleeping. You're sleeping. Oh, so I've been trying to reach you. And I can't hide how strong my feeling is towards you. So in short, brother, I'm shooting my shot. Hello? Aki love mo tumeshikwa. Si eti tu sina mask. Si tulikuwa tunaenda town ilikuwa napeleka Sibel town. Gei mi wale mi aki sije kanyaga sa mi adi naogopa. Ana freeze adi. Wewe mimi nimepigia mimi ni mimi naogopa kuaki. Atataka kuja kututoa alafu mimi nitasikia hapa ndani alafu mtoe peke yake. Mimi nilikuwa nadhani nimeibeba. Sinaongea nikiwa hapo police station nimeomba hii namba. Nimeomba tu niongee. Tia kiwe la mumu msezi kapa ni kufe. So kwe serious. Hey, town. Central. So fila yukuja ya kimi nesta gibula la pana vile na wago pasel. Nienda sawa. Ni prank. Hello? We love mu. Ni prank. Hello? Hello, kwani unisiki? Ona ni prank. Hiyo kitu yenye vile nimepigia love mu ni prank, tunafanya video. Twinkle, twinkle, little stars, how I wonder what you are. In my dreams, you do go far, but wherever. Jingle bell, jingle all the way. So we have reached the end of this video. Thank you so much for watching. Come and just subscribe, please subscribe and watch the other video that is going to come through in a few, because it is going to be hotter than this. So till next time, it's a wrap. Girl, I see your face everywhere. When I'm going out, you'll be there. Cause everything reminds me of you. I can't take no more.